Tunaanza kuingia kwa pombe imodoka yacu gushuha. Sasa nilikuwa ningeanza kufunga, nilikuwa nafunga vitu vyote. Sasa nilikuwa nakutana na safari ilikuwa hiyo. Kuna hapo chini ulikuwa unaona maiki kuna nataka tu ulikuwa unaona ile maili ilikuwa inatoka chini. Ilikuwa inatoka kwa pombe ya unaona hiyo maji. Ndio ile ilikuwa inaleta shida zote. Hapa ilikuwa inatoka kwa mkeke. Tunataka tufungule tuone ni pesa gani kwa pesa gani. Kama sio kama picha hapa. Uone hapa ndio uone kitu sababu ile mkeke. Sawa. Tunafungule. Uone ni mkeke hapa pesa ni fungule kwa sababu kwa zile mashine. Bosi naona shida. Naona hii maili kama naona pesa ilikufuata njoo hivyo sisi. Inaita pombe ya maji. Ndio hiyo tutatosha. Madrid sasa tunataka kutoka.
gufunga akampuza hirya. Sebwira abana banjye ko giteye na. Hari ibintu hari mu kote mu hasi. Abatakomeza. Iki kimeze nk'ikibo. Ariko se bijya kintu njye ari ibintu byo gushyira mu nzira no kuca. Ari mu mekanisiye. Ikiba kigeze hirya. Hanyuma gifeye. Twasangira gitupa cha. Njya gufunga ibintu kwa muntu.